tula abalonji, we welcome you ku channel ya Feno Kasuku Live. Era katusinzi de wano ku Yusuf Arcade, it's us. Ewa Apoke 256 Organics. Senga wabaliko. Bulijjo mubagamba ku channel. Ne mugambe ye yakola jaya tuza wa ye. Ah, bwe tuli nayo nakulwa leo. Senga wabaliko. Ogambo tekas. Obulamu bulungi. Package it to the standard. Tuli mu 21st century. Oyagala tuguza bintu. Obitambuliza mu gusa obukukala. Okukuwa wansi otandika oza simagine. Nera tomwana ngono. Ekintu kiri wero ki? Wero package. Kiri organic. Obundi bwe buno kambuleti. Buli kagamba. Yangamba mwe waka siplas. Ne siripale wota. Nenga. Bojja wano. Package. Kaka. Nuli wano omwale yali wano. Nga. I number with Mugadga, I am with Dachi Cage, Ngalazi, Namugambo, no Kadi. I jump back where my ingredient coming. Bane, you get only sour, did you go back? Narana, you get only one, but rather than the sauna. On what I have to go on, the empty one Dachi Cage, Tano, Kunya, I have a Dachi Tano, Kunya, or one. I'm going to go to the program. So, bono bukwata.
No kutonyeza yenu. Drop stand. Ne kubale mitoma. Banange. Hadi wala beti vera ve mitoma. No geza to mongera. No kutala. Beti vera yenu. Yoka. Beti vera yenu ina. Ata ina ya yenu. Ata ina ya yenu. Não vou na casa por um duro não vou na casa mas não vou por dia mas eu vou se levar para a minha casa não vou na casa por lá eu vou drop e vou na dia que vai morrer minutes. Saka wewe diko yuko kwa echevera, echevera, mumia, mumia la njia baadhi kwa kumumia mukaleta, rafu fedia, you be careful, you be careful, mumia, soko sana kwa nani? For excess sweetness, mumia usukili, au tukate kizuizi njia, oh mama chowe baza, wewe, ah si njia, mani njia MBC, njia, yes yes, yeno. Weed oil. Weed oil. Abarasta mwenye mumanyo kujiane mwe wa kila mubana mabulu na weed oil. Kanusuka. Ati kala kaza abarasta. Bagenda njine mwewa kanga la nye dechi. Katitewe kwa sambwe mwenye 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 kanuwa kwa tete kwa weed oil. Weed oil. Mwenye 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 katatete yeye mbala bula sweet mensolo kufumu so batu kama mbukano basi wone banyango kano kekale tarabu for new mondo kekale tavanga nange kekamuri de simu eriko kekazi misebu zika koroti abantu maina famina tuchala bikolera ddala eziko kamera sa ama babu wange yangu de simu na kwa sababu hiyo ndio dadi akalala mbele wa mkaza neva sana ngamazo kwa video hiyo akalala mserezali wa mserezali wa squat squat ni ofiki pa water powder ya mserezali ndio mbele tena kwa sababu ofiki water so leo kanja kamba ulienja wewe vitu hivyo abachana tena isima abachana tuna elkabya mazizi bibili agasamuka na agaseri. Omuchara ina katoina maziga. Ngatoina maziga sele, toina biwoma. Eh. Mmande na manyira gasiri. Mukwano. Bobo toina mseza, toina biwoma. Oinosereza. Oinosereza kuboka to mchara. No omuchara ina no mara kuboka. Kasungu tunude wonya oseza. No takola ya tende kama kaliganda kubulili. Nzembera kwa kusereza, ero muntu kata sereza, tetunyo mia. Oshitegera. Nzembera kusamo kasiku atakara na mia. Ne chila la ruda, aba cha katua ni njenga na maziga me, agasa muka, ne njenga na wogo geja anga, oshule, ne kwa ne mchea yamna wogo, chakubuli ni nataka kuzeka kwa nika mapu kaya ganda, yu bana yu, kaya ganda akatini tini, akatini tini, onde la kewa, ne damu kwa na vitu ni baba bino kosa mcheka ukatawe, ne muna la mapu, ne kwa bila kwa kuda kwa ingia, ne kwa le, walo wala le bende benda la kwa, benda la na benda. Nesuka na kuwazi kwezi mtu kasukuma nga ina kubanga ina chokoze ati sikale iwe kama at least mteke wako katavu na haba na wali desente zafi na teleka wali kapapu kari wanda wanda weta ni slipari tasiri denaya mwane naza naza na mpaya avu gombi mweta wet and slipari wet and slipari so oino kufuna kasquati water wet yes slipari fiki water powder mwomia slipari wet and slipari yes awole kikarotele mbano kukana nukula rounds chinana tuka rounchara yeah tuka round mbano kukana na kumia na kumbula kasuku mwomia ni mseleza libido wafiki wata miskwati na wata bade bachare fake jimweta gea buli mchara ilo ilo mseleza nani kijo gendo tuko na wala wasoja wakendo na mzee ya uku seko mpende gara nilaka sa mzee ikambunde daru kitu kote mwana mchara afena kou wafa mchake ya omkuli de simi Ngalai rumah je, ngalai asalnya je sebut. Mana yang mana yang dia kusi zakon dia kutonjeza manusia. Ah, jadi zaman pemuda ni mana muka lelaki kau hidupkan? Yeah.
Karate oil kaliwa. Kekano. Bugambi omenyele banga. Yodo nafe oil. Magic oil. Ono magic oil bachara. Ye. Ono salt. Kativa ni sample ya. Bende kadiyawo sample hizo. Bachara kano karate oil kalaba. Omami wa wabamu kodo. Wabaka inema ulaku yorita liku bachara buka. Ali kubasidi na wabamu mwenda mwenda. Mwenda business data ambula towe watu ganja. Kwa kama kwengo ina noru tuwe. Nandi le chogo kwa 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 kuna wachogo. Ndigenda kuna wabaju kwa kwa kuza apartments. Nemba yamba nene kuwata epegaru nene mkisa nene teka mka onduka. Kano kwa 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 sisi na yogire ya kwa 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 Bobo lengo ilo mami ya stingi, mkwano ne banka ajimenya. Stingi association ojimenya. Kwa sike wezi zika ojimenya. Stingi association ojimenya. Kanuka oyu. Kana sike wa wakanale. Hehehe. Kwa wakati wa wote wa isi kotilani. Yes ma, mkuka ilo sezeko. Mkuita ama nyagaga, nga ankesi gawenti. Nzige yao. Bebe menya banka, njaga lanza sede kwenye chongamba. Kwa hati nikima kano sike ya wangu. Yaita mani, yaita mani. Jendo pitira, komoro. Yaita mani. Nega kano mnudio na keta. Omeleza kutaino. Oholi mwami, oholi kano keta. Nikima kano ya ino kesi, kama mwe. Nagiko oyo. Kano nikima ya ino kesi. Na ema. Hamongi ya kumiswetu. Yaita mani. Jendo mikiru. Wagenda zuku. Nemusimbuzo na lopo mzete. Ya ina kwesti kaka no mzete na mbua. Na yeka sana ya isi na mzete. Mzete ni tamati ya mbua. Aha, aha, aha. Kano mkaka ya mbate mbukisana. Nase na amiliza. Asamula. Mbua ni mzete mbuna kasikuwa. Kwa hati. Awana wa mchaya kwa wafune kumi yutu. Soroti. Bana ya nasisa wops. Bana ya akole yutu vienji. Nyosisa utakwa na kusikim. Tuma asikimi ya ande. Kwa mazima senga, ndareba senga, sima na kila hapa nyingine mwini mkulu, wale ya kasikini. Bani, bani, kwa hivyo kukano. Zebutunu lini nga ni mani. Very natural. Masenga wala mneso yuwe. Natural, kalolewa kono muna hapa kwa bole usidani. Tama nchivicho na magibine, buyomu jota ambulia tumanya olicha koze, tumanya olicha mazo mavi. Guna gano kwa gina wako, gana wako guna. Tupena nyusha amani, tukapula maji kukwe tukapwa itaka. Neja soka na wako. Cleansing of the dead security. Okada wako kesi goti. Uje so teka mmazi kono gana wako sabuno, ono sea salt. Sea salt, teka muu kati meete kukua mangu. Aluma muu, tuja kutika muu. Mwukula, wako guze kwa mwakwa kusimba. Katika nukaba kamekaba yu. Kwa mchitundu wako. Kwa wakwa kwa mungu oziba. Kwa wakwa mchitundu. Mungu nyota tuna chatungena. Nyeku mungu kwa nyanja. Katu hiwa mbaket. Katini katini. Katini. Katini kama ila kati yao. Keka kava anga kano. Nedeleona wako kwa mpaka anga wana. Na kwa mungu. Kwa mungu. Mburi wiki na abangu la sisort. Na kwa mwesi. Katika nukami kakula katia. Kano kakuna wako bisirani. Kula ikuwe na zako bisirani. Kakula na kusikini. Kakini zina ulo jisikini. Na kuwanga oina amalogumu nyumba. Ya sote kakuli soda ya nyumba. Sisi otimurungi nyogumunyo kwa nyanja. Zimu zimu eviti omunyo. Gwebugule teka monsonda za nyumba. Sisi otimurungi. Olino wakula. Akusindi kila chitajidia hii. Zisina kwa wakula. Benita mwyo natulimu jasiki. Ulida. Ulida. Enatua tuogida. Ulida. Isi mofinye kusisolu. Kusisolu sinafuna. Stalking na sisi vile mitu umuchara ya kubawa na ugane jimogeleba nange. Michevoke la kongo teka. Mkazi yenoku nefwa sa jamu kunaze sisolu. Misala kumabambu na mungu. Wewa ninyo watani. Mze kunaza. Alami ava gira gira wa tambla tambla nyo. Mbubo daewa kwa nama kubine mitu. Gira gira nyo kwa. Ia kubite kutema nika sisolu. Kutambla tambla. Awami, kano mkandari kukatunda daya kutuna tuwa kisidani waka. Oina abano, ina china ipe, ina utambla, ina utambla. Daya wakoka nami, katuna vii ingiza. Kupiti kapu mchara waka. Banarenda ka nukuzara ya zandeli kisani jikina naso ya abana. Abachara wainye kisidani, abawala wainye kisidani, gani nami? Gumuchitundu. Gumuchitundu na abagu, bie ya bula. Kwa hivyo utambla na kumu mmoto kama.
omusulo gujja nekukola sitiimu n'asituka wansi kati wojja ofuka okusitama wano ku urine omukazi the fact that you open down kati sitiimu oli wakuyingira kyetuyita vaginal discharge kati kwata kano Bobo, infection powder, infection pills, infection zeddingana. Unya, kuva ku ssaawa emu just mpaka ssaawa nnya ez'okumakya notandika okuwunya. N'owunyira byo ddala. Abakyala ne bagiraagira be banyogoosa. Kuba naye njogera nje nawunya. Abakyala abeegattagatta. Abakyala abeegattagatta kuno n'olinoolinooli olwawezi endwadde z'ekikaba. Banne gwe banne n'okyuma gwe n'oyita ku muntu nga wakanaabakwoto. N'owunya. Obeera n'infections ezitawona tova ku jenja tova ku ki. Bino byombi bikola kyekimu. Wakuba biwuzi nazikola batayagala kunywa caayi. I'm going to go to the house. No mire mpeke no lye e digesting na mmere mpeke ili very strong era baba ya bidok jimira no mara wo mmere to jimira to tawana o jimira wakati wo mmere to kasolo kasura mmere ni ensera mu lye tijiko bila ko hafe mmere yo ko kamire o so no no boli ko kan mukata kana kubera mu waliti za mu o tika mpeke zo to no to tambira nazo na ba nikaba mina bachala e na ba njaga na kula kamira That's why I'm mixing. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it.
abantu abakulukulu abamanyire abalina ejjoogo kabino bireke amazima gali nti basenga babadde basusse okulwana buliawo wavyaugogera eddagala tekalinanaye kati kino ki apoke 256 mugaa katonda njagalasagala balima nange ebbuku mulikozeeki likuttenerikuguli twali tukutteyo enamba kasenge wanamba enamba emabe gaawo naye akanya wakajawo nti apoke 256 mujja tusonyiwa akwata amaca maine tivi zikola amaca futeg07 omaleyo namba sibazimaweno kate kano obadde okampaddekoaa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 a
So that means instead of wearing the camel top, you call it Je suis là, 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 je suis
Je suis un peu plus grand que moi.
Sex wise.
0705 350628 0705 350628 apoke256organics.com sibali basenga simaya mama wange simara edda twakolanga tuti ebyastyle eyo kuyimba buli muntu oyimba bibyoomulimu ayinza okuba ali batya abacyakalekawetanisiripalebakabeko nyo kunamba zabana mufeedback oyo tulekirikisima kwakiloisima osiridde wano tetugenda kusukawo wano onaku olwaleero mwebale nnyo until next time mubeere bulungi mweraba